Sasa hapa kama wananchi kuwajibika kutengeneza barabara ambayo imekaa kwa muda mrefu bila kutengenezwa. Tangu mvua isindi ikiwe mingi, barabara imekatika safari mbili katikati ya hii barabara na mwisho wa hii barabara. Tumejaribu kuongea ama kutumana kwa viongozi ambao walipigiwa kura tarehe 8. Hata hivyo banda ya siku mingi baadaye hakuna mtu ambaye amewajibika. Na barabara hii haijakuwa ikipitika. Kwa hivyo wananchi wenyewe wamechukua ikiwa jukumu yao kutengeneza hii barabara vile tu wanavyoweza, angarau gari siweze kupita. Vile tunauliza, barabara hii ni barabara kubwa. Na barabara hii ndio inatoa mazao mingi kwa mashamba ya watu. Mazao ya mboga haiendi nkubo ama chuka kupitia barabara hii kwa sababu haijaweza kupitika kwa siku mingi sasa. Mazao ya majanchai, ukulima wa maziwa imekuwa ni shinda kila siku. Watu wakigonjeka hata uite mtu ambaye ako na gari sasa atapita wapi? Nashukuru wananchi kwa sababu sasa wameona hili ni kama janga tu limesindi na wamejitolea. Tumeokota mawe kwa barabara, tumetengeneza pande moja ya barabara. Tumepata mfadhili wa kutusaidia na mawe katika kware zetu ambayo sasa inakuja. Tumekusanya pesa kidogo angalau tuletewe hapa. Lakini sasa kama mwananchi amepiga kura, mwananchi analipa ushuru. Kweli mwananchi atajitengenezea barabara? Tunauliza serikali sote mbili ziwajibike. Hapa tuko ni mahali ya Uruku Nkando, mahali barabara ilikatika hapa. Unaona kisima ama imetoboka hapa. Sasa tumejitolea sisi kama vijana kujenga hapa, kufanya barabara njuu. Hata abiria wetu na hata wenye magari wamehumisika sana. Njuu hata fea ya gari imepanda kutoka ite handi 300. Tukaona ni sisi tu tunaumia, sisi wenye kuenda, hata wasasi wetu, hata wale wanaenda kupeleka maziwa wezi pitia hapa. Sasa tukasema sisi kama wanayuthi wacha tujitolee tufanye hapa. Kwa msee ametupea gari tukaenda tukiokota hata mawe huku, tukakuja naye tukaweka hapo. Na sasa ndio tunaendelea hata kufanya hiyo kazi. Tutamaliza tu leo hapo kwingine, kama iko mtu anataka kukuja kutusaidia atununulia hata marori kama mawili ama rori moja, ama atusaidie tu na transport ya rori tujaze hiyo simo mawe.